Dad, I have a headache. You have a headache? Yes. At least you have something. I came from a humble background. We had nothing, not even Zeus. And the cars you are seeing, MPs drive, they were not there. And that is probably why global warming is affecting people today. Dad, did you see Kevin got arrested? Why? He stole a phone. So phones are the reason why your generation is becoming worse. You don't have respect for property. But Dad, it's not me who did it. Your generation is lost. Okay, tell me, why did he steal that phone? I don't know. What do you mean you don't know? Bring that phone here. May I never see you near this phone again until you all change. Mama, mfui minipiga. So mbora mungu, kuna watu wanapigwa na njaa na wezi. Wewe unajua kweli uchungu ya kuzaa? Bei ya mwanangu imepanda. Hata mama ya fanu ilisikuiza na uza tu mapera. Mama, ati sintaya na niita kondoo. Hiyo na ni ukweli. Mama, nani nisaidia bana? Niliona kibeti yangu tu hapo ndani, msaiba! Habari mama? Mzuri, kidogo tuwacha na angalia kitu hapo ndani. Na, mko na dawa ya kiu? Mama hujapata phone? Kama nilisahau pale mtoto wangu alikuwa anapimwa HIV. Oh, acha niseme utumanishiwe. Haya, asante. Unajua nilisema wapime hii kijana wangu HIV kwa sababu vijana wa siku hizi wakiona wasichana ulimi unaanguka tu hivi kama sude. Mama, usi behave hivyo shwari. Mababu zako waliruka na vifagio ndio wewe uruke na mama yako, si ndio? Umerogwa? Hati nini? Eh, amerogwa. Siku hizi leo nampata na marafiki wengi wasichana kwa gigi. Unadanganya, huyu ni neighbor na ni best. Best aje na una hagingi wasichana 10 kwa gigi saa. Kuna tukai. ABC T-Nex. Kwanza ninyi watoto wa university? Hey. Watu wa university, siku hizi university tu unisex. Unisex. Hey. Hata mimi kijanangu ananisumbua. But nampatia HIV education. Na dadangu ni HIV positive. Amemeza dawa 50 years. Hako sawa hata uwezi kujua. Kwanza na hii COVID, immunity inafaa kwa inapewa boost kabisa na dawa. Yeah, unafua mifunze umutu wako pia funze. Watu wameze dawa sawa. Haya, mwambia Google Operation 000 program ya kumanage HIV. What is? Hili kitu nataka ufanyi ni wachane na watu ya sikati kabisa kuzichana. Maragwe ibaki kwa shamba. What is? Simoki, ibaki kwa nyumba ya Simoki. Hii mchezo ya Piroten 6. Mwati. Mwana kwenye Lupita aliwon Oscar. Lupita won Oscar. Hii, hii ndo mipia na wakon. Na hapa imeandikwa mara moja, acha nimpatie mara moja ameze pia. Na hii kichwa kubwa ya uti, sasa mara moja siitatibu mapua peke. Uyo labda mara 8. Na kwenye kichwa wate mingumu. La, leta hata mara 10. Na uflashingi choo. Hey, mom. So big.